So what's up people, this is Ian Tales ndani ya Bonga na Brayo TV na leo tuko na the CEO of La Rosa Farm, Brian mwenyewe. Vipi Brayo? Poa sana bro. Uko chonjo? Niko chonjo sana. Nimeingia kwako, nimepata enjoyment moja wazimu sana. Kuingia nimeamua kupita kwenye shamba yako, nimepata shamba safi sana. Siri yako ni nini bana? Umeamua kuingia kwenye farming yesha? Siri yangu ni actually mimi nilianza kujituma tu, si ati hata ni ile nilikuwa najituma. Yeah. Kama a young farmer. Na ulianza labda hii kazi yako ya farming lini? Kazi yangu ya farming nilianza back in 2022 April. 2022 April. Yeah. Na uko based on nini sasa kwenye shamba? Unapanda nini na nini kwa shamba lako la Rosa? Actually mimi ni mkulima mdogo na mkulima mchanga. Yeah. Na kitu ambacho nafanya kwenye shamba langu najihusisha katika ufugaji wa kuku. Hiyo ndio kitu mimi kama kijana mdogo nilipata hiyo nafasi ya kuingia katika ukulima wa kuku. Na hiyo ndio kitu ambacho kiendeleza hadi wa sasa. Sasa ni kuku peke yake ambao unafuga? Ufugi nini, maybe ng'ombe ama kuna kondoo? Umeamua tu kufuga kuku peke yake? Actually nimeanza na kufuga kuku. Hiyo ndio kitu nilianza nayo back in 2022, nilianza kufuga kuku. In the process nilianza na kuku wa broiler. Hiyo ndio nilianza nayo, nikafanya the first batch ya broiler, nikamaliza, nikaleta improved kienyeji. Kuanzia hapo nikaendelea hivyo tu. Lakini what led you uamue tu kufuga kuku peke yake na usintroduce into other maybe nini kama ni ng'ombe ama uliamua tu kufuga kuku peke yake? Nini ambayo ilikumotivate uanze kufuga kuku peke yao? Mimi kitu ilinimotivate, actually si hata kunimotivate, ilikuwa passion yangu tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda kufuga kuku. Na kuku ni kitu ambacho ni kiumbe ambacho kinakuwa haraka na ni kitu inaleta faida. Ukinunua kuku moja leo, baada ya mwezi mmoja na nusu mbili, hiyo kuku haitakuwa moja, itakuwa na vifaranga. Na hao vifaranga wataendelea kumultiply hivyo. So mimi venture into kuku juu it's my passion. Sasa ukiniambia unafuga kuku, ni aina gani wa kuku unafuga? Ni kuku wa mayai, ni vifaranga ama ni kuku aina gani unafuga? Kwa sasa nafuga kuku wa improved kienyeji. Kwa wale ambao waelewi, ni kuku ambaye ni wa kienyeji lakini ame crossbreediwa na ule wa nyama. Sasa amekuwa more resistant to magonjwa mengi, alafu ana take shorter time kuwa mkubwa kuliko ule kuku wa kawaida, ule ambao tumewazoea wa kienyeji ambao unachukua miezi 9-10 kumachua, but hao na take a period of 3 to 4 months watakuwa wamemachua. Na sasa unapatikana wapi? La Rosa Farm yako inapatikana wapi? Uko upande gani? La Rosa Farm inapatikana Kitale, Trans Nzoia County. Ukiwa Kitale fika pale hivyo karibu na Jomo Kenyatta University, formerly Robinson's Academy. That's where we are located. Na pia kuna namba zetu za simu ambazo unaweza wasiliana nasi, ambazo ni 0728 34 994 ama unaweza piga 0104 48 51. Yeah. Na labda nikwambie tu Brian, kuna wale ambao ni vijana wadogo na wanataka maybe kuintrude into farming ya kuku. Ni wasia gani ambao unaweza wapatia kama vijana wadogo? Mimi kama vijana wadogo naweza waambia ni actually huwezi venture into farming juu umeniona mimi nafanya leo farming. Yeah. Fanya farming ya kuku kama uko na passion. Kuwa na ile passion ya kufanya farming ya kuku. In the process, in the long run uta survive tu na utakuwa poa. So thank you so much my people. Amekuwa ni Brayo mwenyewe, the CEO of La Rosa Farm, na tumekuwa na good time na yeye, so keep it up next time.